tuingieni ndani nishapiga mtu huko usiniambie ndio nilikuwa katika mitikasi yangu huko kalipitisha boya moja mzigo nikapita nao dada ndo ninachokupendea upoi tena basi tuingieni ndani tukaucheki Dida! Njoo shoga yangu. Kwani wewe umu njaa? Inaniuma. Leti hila basi bibi. Jana simetoka kuchuma. Alafu leo nataka niwatoe out. Wewe unasemaje? Maana naona tukikaa hapa tutalala mapema. Na kweli. Ndio nipe hela kanunue mchele na nyama panje nifanye manuva tuna tukamwagilie moyo. Wewe unasemaje? Dada wewe. Kweli. Kwa hiyo ndo kachukua tunafanya mambo hapa. Leo tunaenda kulala huko huko au tunarudi? Turudi si watoto. Tunaenda kulala huko huko. Ah, basi nusu tu shoga yangu inatosha au unasemaje? Eh. Hiyo hiyo. Oh. Samani dada. Naomba nikuulize. Ila mimi naitwa Aldai, natokea Singida. Nimekuja da na mishughuli kwa yangu. Ila katika pita zangu nimekutana na dada mmoja hivi. Sijui unamfahamu. Em naomba muangalie. Hapana, simjui msichana. Okay. Huyu dada ameniibia begi langu. Na umo kwenye begi langu kuna mali zangu za samani ila yeye hatoviona ila vitamletea athari katika maisha yake. Sawa kaka, ila kama nitafanikiwa kumuona nitakwambia. Okay, basi nilikuwa naomba uandike namba zangu za simu ukifanikiwa kumuona unicheki. Sawa. 07 12 08 15 36 mwisho. I'm going to go to the house. Na una hivyo hivyo tu anawasha sio anawasha na nini? Au ndo ule jamaa alokutana naye? Shoga yangu, kuna mkaka nimekutana naye. Anasema wewe ndio ule muibia na picha amenionyesha. Na katika hiyo picha ni wewe. Usijikune sana dada utajichuna. Wewe. Shoga yangu. Na ameniambia rudisha vitu vyake, manake ule mzigo sio kawaida. Ukiendelea kungangania utakuzuru kama hivyo unavyokuzuru. Pole dada. Pole. Amenipa namba ya simu hapa. Mpigie basi dada, mzuri naona kuteseka. Halo? Pole dada. Manileta pole. Mimi ndio ile dada tulikuwa na sisi. Usikue sana. Nimefanikiwa kumuona, niko naye hapa. Pole. Pole dada, pole. Basi sawa, nakufuata. Sikiza nikwambie, namfuata ule kaka aje umpe begi lake na umombe msamaha. Pole dada. Sikune sana basi, utajichuna. Sikune shida ni begi langu. Kwa hiyo naomba begi langu. Ili hapa kaka begi. Kwa hiyo ulivyoniibia uliona umeweza sio? Wanaume wengine sio wa kuibia. Tumekuja da, tuna kazi zetu maalum. Samahani kakaangu,
Nimegundua hawezi sio kitu kizuri. Haina shida. Mimi nimekusamea. Ila inabidi ujirekebishe. Sio kwa sababu hauna elimu ndio ukaamua ufanye kazi ya ukahaba na kuaibia watu. Nisamehe kakaangu. Nimejifunza kwa hili. Sitorudia tena. Mimi nimekusamea. Mimi naenda. Karibu. Karibu kaka. Jamani, kazi zingine tuachege. Yaani mimi nimekoma sirudi tena. Fungua hata kigenge tuzije ponye jamani. Tuache na hii kazi.